Haijalishi ni nini ulitenda. God has the power to forgive you. Mungu ako na nguvu ya kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi aliua no. Alioa bibi ya wenyewe. Anaitwa nani? Alioa nani? Anaitwa Bathsheba. Anaitwa Bathsheba? No, ngoja na hao wengi. Wacha na hao wengine 9 10. Sababu pili inasema alikuwa na bibi ya kwanza alikuwa naitwa hivi, watoto wake ndio hawa, ya pili ndio huyu, watoto wake ndio hawa, wa 9 ndio huyu, watoto wake ndio hawa, wa 10 ndio huyu, watoto wake ndio hawa na hao wengine na mabibi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akaoa bibi ya mwenyewe. Na baadaye ameoa bibi ya mwenyewe. Lakini akaona huyo tumeoa bibi yake hata yeye nitaua. Bwana Yesu asifiwe. Akaendea Yuria na akaua. Imagine mtu alikuwa ametenda dhambi adultery. Naitwa kuzini. Bwana Yesu asifiwe. Akatenda dhambi ya kuzini. Saa hii wengi wamejaa, hata pengine wengine wamekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 1. 2. Na unajua hiyo hakuna kusamehe hiyo wakati. 2 akaua. Dhambi mara ngapi? Na zote ni zile zilikuwa mbaya. Then baada ya hiyo Mungu hakumkataa. Aliporudi kwa Mungu akakubaliwa tu. Yule mama kahaba. Kahaba zaidi. Huyo mtu akaenda kwa Yesu. Akaenda akapiga magoti kwa Yesu na akalilia Yesu. Lakini hata kama alikuwa kahaba aina ile, Yesu akamwambia nenda, dhambi zako zimesamehewa. Hallelujah. Hallelujah. Lakini pale kuna watu walikuwa, wengine ni wanafunzi wake, walikuwa wanasema huyu dhambi zake hawezi samehewa. Huyu tunamjua, huyu kijiji tunajua story yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakuangalia wao. Kuna wanakijiji walikuwa wanasema Yesu huyu tunastahili tupige mawe. Lakini Yesu hakusikiza hata wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako na nguvu ya kusamehe dhambi za aina yote. Diposa tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hapana sema wewe yako huwezi samehewa. You can be forgiven. Wewe wachana na wao. Hata ukiokoka wataanza watakuwa wakisema wewe ugawe mono ku wao na kireli wao kio wao wetu. Wewe wachana nao. Ukishakuja kwa Yesu imeishia hapo. Vibaya ni kuendelea. Lakini ukikuja kwa Yesu na ya kitambo ishe, wewe na Yesu mko hivi. Haleluya. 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 Wewe jua yako na Yesu. Mwingine ajue yake na Yesu. I want to tell you, dhambi zangu ambazo nilisamehewa na Yesu, mimi na Yesu ndio tunazijua. Mimi na Yesu ndio tunazijua. Zingine hata labda bibi yangu hawezi amini niliokoka nilisamehewa. Labda hata akikaa yeye anakumbukaga, hapana. Aishio ndaliwa hiyo maini mashiosha. Bwana Yesu asifiwe. Labda akiwa amekaa hivi kama sio karibu, ai mudoshi wa leo ina kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ndiye najua Yesu Kristo alinimalizia yote msalabani na akaona nimekubali kubadilika kabisa. Akaniita, akaniambia sasa kuja unitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo
can be forgiven. Any sin, dhambi ya aina yote. Karusi, temagi mwathari dagyo hera, no agwebde. Eh? Hallelujah. Ajeke, yukobu, nadine wako na dayaro kura hali maro wikawe. Polina yuanyi kirohi. Any sin